timba kali za Afrika. DURB Radio ndio mpango mzima. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Washikaji wangu sehemu zote mnapotizama, niite kijana mashavu mashavu Ahmad Khalifa. Ninachopenda ni tawasa, I say hadithi zangu unapozienzi unaziita heka heka za Khalifa. Unatizama ni unscripted talk hapa DURB Radio. Kwa maandishi lakini kwa matamshi ni DURB Radio. Unaweza kumbuka kwamba wiki iliyopita msanii Bahati na wimbo wake huyu uliweza kuingia kwenye mitandaoni kwa sababu ambazo sio za kisawa, yani sababu ya kwamba iliweza kungolewa mle YouTube na ilikuwa katika awamu ya pili ya trending. Hivyo basi bishia jirani hodi, mwambie udaku halwa halwa. I say, kama ndo basi unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha kwamba unaingia pale kwenye Facebook page yetu unakamatia following. Alafu pale kwenye YouTube channel yetu DURB Radio pia unatupa subscription ya kwako, kisha unafinya alama ya kengele, unabonyeza alama ya kengele ili muda wote tunapoweka taarifa zetu pale unakuwa kwanza kuweza kuzipokea fresh. Nikurudie kwa swala la Bahati. Unajua ni msanii mmoja ambaye anahitajika sana nchini Kenya. Aliweza kuweka wimbo wake wa huyu ambapo iliweza kamatia trending nambari ya pili pale YouTube. Ila msanii kutoka upande wa 255, GENIUSJINIX66, aliweza kushusha mziki wake. Na madhumuni ya kuweza kushusha mziki huo, GENIUSJINIX anadai kwamba Bahati ameweza kutumia beti ya midundo yake Genius. Unaelewa? Na katika zile jumbe aliweza kuelezea vizuri sana. Kumbuka imechukua muda mrefu ya siku kadhaa kabla ya kuja kuweza kutoa majibu ya kwake. Akasema kwamba inagharimu mtu muda mwingi sana kuwa na ubunifu na kutengeneza hizi biti jamani. Alafu kasema, Bahati wewe ni ndugu yangu. Ungalikuwa unataka kutumia biti hiyo, ingalikuwa kuvyema basi wewe mwenyewe njoo tu tuzungumze kama mandugu. Wewe ni kaka yangu, mimi ni kaka yako. Unaweza kanipigia simu tukazungumza haya maneno tukayamaliza. Iweje wewe unakwenda kutumia biti yangu? Na isitoshe, Bahati alikwenda pale mitandaoni na kuandika another attack from Tanzania who is GENIUSJINIX66. He maliciously deleted my song Huyu from YouTube number 2 on trending. Ona, so Bahati anakuja na machungu sana. Lakini kama vile kisa hiki kimefanya GENIUSJINIX niseme kwa kiasi kubwa pia kuweza kupata mpenyo nchini Kenya. Kwa nini? Kumbuka jana tu, siku moja baadaye, ameachia kidude kimoja. Sijui kama tutaweza kukipata hapa hivi kwa hesabu za mbio mbio. Amekimbia pale YouTube akaachia kidude chake. Freshi, nimeweza kuipata. Wimbo wenyewe unaitwa Wewe. GENIUSJINIX kamshirikisha J Melody. Nataka nikupe mdundo wake, yani usikie jinsi ilivyo. Oh, baby, for this love going mental, baby. I feel I'm going crazy. Yani kwa sababu ya mapenzi ambayo amefanyaje, ameweza kupewa. Yani kidogo mziki umekaa fresh. Sikia hata mitindo ya beat, Yani kijana kaweza kutisha, ameweza kuua. Kwa sasa naona nyimbo yenyewe ina 46,626 views. Yani kama vile ina views 46,626 kufikia sasa. Inafanya vizuri wimbo ambao uliachiwa siku moja hapo nyuma. I feel I'm going crazy, oh baby, for this love I'm going mental, oh baby. Crazy, oh baby, for this love I'm going mental, baby. Crazy over crazy, oh baby, as you know nakupenda, baby. I don't wanna lose ya, cause you give me everything I want. I know you got me now, I don't wanna lose you. Mapenzi yako.
Na mfresh basi hicho kidude hicho ambacho ameweza kuachia Genius Genie akimshirikisha J Melody. I say zidi kamatia pale kwenye Facebook Dub Radio, give us the following, alafu pale kwenye YouTube channel ya kwetu I say tafadhali tupe subscription ya kwako, kisha unabonyeza the notification button ili mdau wote tunakuwa live ama tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Comment, like, share, I say utakuwa umetusaidia pakubwa sana mshikaji wa kwangu. Sina mengi ya kusema ila assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Peace out. Dub Radio ndio mpango mzima. Kwa timba kali za Afrika, Dub Radio ndio mpango mzima.